Shughuli za masomo zilitatizwa kwa muda hii leo katika chuo cha kiufundi cha kule kutoka Mombasa Polytechnic, pale wanafunzi walipofanya maandamano kulalamikia ukosefu wa usalama. Inaarifiwa kwamba hali hii imejiri baada ya mwenzao Ednan Mora akiendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani baada ya kudungwa kisu tumboni. Ni visa ambavyo wanafunzi pamoja na usimamizi wa shule wanakiri vimechacha kwa siku, kila siku wakipokonywa simu, vipakatalishi na hata kujeruhiwa. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anafuatilia taarifa hii kwa ukaribu. Naam, tuko hapa katika chuo cha kiufundi cha Kenya Coast National Polytechnic ambapo wanafunzi hapa wamekuwa wakifanya maandamano tokea asubuhi kulalamikia ukosefu wa hali ya usalama. Na labda tu kabla sijasema mengi, tupate tu ni nini hasa kinaendelea katika chuo hiki. Na ukianza kwa majina yako, tueleze tatizo liko wapi? Majina naitwa Charles Musioka Mutisia. Mimi ndo raisi wa hao wanafunzi wote hapa. Sisi leo tunalalamikia kuhusu usalama. Na mimi sasa ninapozungumza, wanafunzi wangu wamesema leo bila kuona governor, bila kuona MP, bila kuona area MCA, county commissioner, sisi leo hatuingii darasani na sisi pia tutaendea kwa maofisi zao. Sisi tuko hapa tumechoka kuona wanafunzi wetu wakidungwa visu, wakiibiwa masimu, wakiibiwa laptop and everything, na wakiumizwa. Niko na wanafunzi wanne sasa wamelala pale Coast General na hata hawajatibiwa bado. Na mnaniambia kwamba mimi ni nyamaze. Mimi nimechaguliwa kutetea wanafunzi na bado leo ni leo na tutazidi kuwatetea. Sisi tunataka security ikuwe addressed kwa wanafunzi wote wa Mombasa na sana sana Kenya Coast National Polytechnic. Na je, mmejaribu kufikisha visa hivi katika vituo vya polisi na labda mmepata suluhu gani kutoka kwao? Hakuna suluhu yenye tumeona kutoka kwa vituo vya polisi. Hiyo nayo nitasema ukweli, ndio maana nasema nataka county commissioner. Area police station yetu sasa tukileta vurugu wanatoa taskari makupa. Sasa tunataka county commissioner, mheshimiwa governor, tunataka a summon wa askari wote wa makupa na watononoka. Pale wako na OB na wafuatilizi. Mbona nidanganye? We've never seen any thief arrested. Sisi tunaumia na wanafunzi wangu, it's either au majambazi watuachie Mombasa, hama sisi tuachie Mombasa. Na sisi ni ngumu kuachia Mombasa ama namna gani? No retreat, no surrender, no retreat. No surrender. No retreat. No surrender. Comrades power. Comrades power. Comrades power. Naam, nataka tu tukimalizia utuelezee taswira ya kisa cha mwisho ambacho kilimtokea mmoja wa wanafunzi wenu katika chuo hiki. Ni nini kilitokea? Kisa cha mwisho kilitokea jana mnamo saa moja asubuhi pale Memon. Na sasa mwanafunzi wangu akatakiwa na kijana. Nasikia kwamba magaidi sasa au mateja ni watoto wa class 8 ambao wameacha shule. Kwa hivyo inamaanisha hata chief wa mtaa wa Kaloleni na wa mtaa wa upper fire and everywhere hawafanyi kazi. Watoto wanaacha shule wanaingia katika ujambazi. Kijana akampokonya simu na akamdunga kisu kwenye tumbo. Ikabidi mimi nimetumana school nurse apeleke mwanafunzi pale Coast General. Coast General mwanafunzi wangu akapelekwa kwa saa moja. Jana usiku nikaambiwa bado hajahudumiwa, hata hajaona daktari hivi. Nikatoa wanafunzi kadhaa nikaenda nao Coast General, tukaingia ndani tukaleta vurugu, mwanafunzi wangu akaekwa therapy. Hadi wa sasa wamefanya kutufunga macho na kumweka therapy. Hawajamfanyia chochote. So bwana, sisi tumechoka. Hiyo mimi ndo nitakwambia, na kama mimi president nimechoka, wote wamechoka. Wote wamechoka. Kama namna gani kwende? Kabisa. Hiyo ndo taswira halisi kutoka chuo hichi cha Kenya Coast National Polytechnic. Lakini ni maandamano ambayo bado yanaendelea, na kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, ni kwamba wamedinda kwamba wamesema hawatohudhuria masomo hadi pale kutapatikana suluhu ya tatizo hili. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuatilia kwa kina. Tutakita kambi hapa kuhakikishia kwamba tunajua mwelekeo wa swala hili, na tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako.